Mechi ya mchezo fainali ya kombe la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024, ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024-2025 imeweza kutamatika leo hii, ambapo Yanga Sports Club wakifanikiwa kupata ushindi wa takribani mabao 4-1 dhidi ya Azam FC, ambapo tumeweza kushuhudia upande wa Azam bao lao likifungwa moja la kufutia machozi, ambapo wakilifunga Faisal Salum Feitoto dakika ya 14. Ndipo hapo tumeweza kushuhudia Prince Dube Mpumelelo mwana mfalme akifunga bao la kusawazisha dakika ya 19, lakini tumeweza kushuhudia dakika 29 wakijifunga Azam FC na kuweza kufungua ukurasa wa mabao kwa upande wa Yanga Sports Club. Lakini dakika 33 kipindi hichi cha kwanza tumeweza kushuhudia Stefan Aziki akifunga bao la tatu, na dakika ya 93 dakika za mwishoni kabisa, ambapo Clement Nzize akifunga bao la nne na kuipatia Yanga bao la nne na moja kwa moja ushindi huo, na Yanga Sports Club akifanikiwa kuchukua ubingwa wao kwanza kabisa kwa msimu wa 2024-2025 kwenye Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024, ambapo Yanga 4 na upande wa Azam FC 1, na hii ni mechi ya kombe la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024. Kikubwa, endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.